Omuhana achendanga na hamwero hamatsi. Omuhana. Habari yako? Ana achenda. Habari yako baba yangu? Eh, mzuri sana. Sana. Uh-huh. Mimi naitwa Malin. Malin. Yes, yes. Podesha. Yes, same here. Uh-huh. Karibu. Wewe ni wakakameka kweli? Natembea tu. Hata nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Nimetoka Fridge Kenya. Uh-huh. Fridge Kenya. Mimi ni agent wao. Uh-huh. Sasa tumekuwa tunauza fridge sana lakini Kakamega haziendi. Oh. Nilipotaka kufanya kasave kidogo hivi nijue ni nini inaweza kuwa shida. Unajua fridge. Umleta fridge Kakamega haziendi. So unafanya survey kwa nini? Nijue mbona haziendi. Kuna maswali tu kadhaa kama unaweza nijibu ndio tujue ni nini. Sasa swali moja naweza taka kujua ni tuseme huku mkipika chakula mingi. Mnekanga wapi yenye inabaki? Ukipika chakula huku kwanza huku kwanza hakunaanga kitu kama chakula mingi. Ukipika chakula si unakula yote? Nasema ile tuseme mkoa watu wanne kwa nyumba, si ndio? Mmepika chakula kama ya watu 10. Hiyo nyingine mnekanga. Si mnakula tu yote. Okay, hiyo ni mzuri, si mbaya. Chakula pia. Ukipika unamaliza. Unamaliza tu watu hata kama mkuu watu wanne na mepika ya watu 10. Si hao watu 10 si wako, si nyinyi wanne mnakula tu yote. Mnakula yote. Okay, hiyo inaweza kuwa okay. Ni show tu chakula ipakingi. Na ile chakula ya kuoza ile kama maziwa hivi ama kuku mja, sema mmechinja. Najua kuku mnapenda kuku. Kuka haiwezi paki. Hata mkichinja kuku 50. Haiwezi paki. Sherehe? Yeah. Tuseme mna sherehe mazishi hivi, chakula ikibaki mnaweka. Haipakingi chakula, haipakingi. Ai, mata mnasumbua. Sawa, na ile kama ile chakula tuseme mmechemsha, unaona minji, hizi vitu njaa. Huko kuna kitu kama minji njaa hapa. Hiyo ni chakula yapata. Okay, tuseme uchinje kuku. Utazistore wapi? Ile kuweka tu ndio isiharibike. Si unastore kwa tumbo, hata kama ni mingi ndio iharibikie kwa tumbo, ikue pupu nini? Sasa hakuna kitu unabaki. Eh? Kabisa. Hakuna ile kitu. Chakula huwa tunastoke kwa tumbo, si kwa fridge. Mimi naona iko kitu naweza kaka kwa fridge na naona nataka kukupea fridge. Kwa nini uweke food kwa fridge? Fridge ni nzuri ya kuweka ndio chakula isiharibike, tuseme sasa. Siharibikie kwa tumbo. Sasa hiyo ukitoka hapo. Siharibikie kwa tumbo. Tumbo imekata. Kwa nini upike chakula mingi? Hakuna kitu kama chakula mingi huko fast thing. Chakula ukipika yote unakula. Yote kwa... Unastoke kwa tumbo. Boss. Sawa, hakuna shida. Mimi najua, najua uko na naona baba unamalizia shamba. Ulikuwa unataka aache ni short. Mimi nataka kupea fridge. Nifanyie nini? Uweke maziwa, kuku. Chakula ukipika unabakisha. Hebu nikuulize ile yenye uweki kwa tumbo. Ile iweki kwa tumbo. Chakula sasa chakula ni ya fridge ama ya tumbo? Ya tumbo, lakini kwani tumbo itatoshea chakula yote jamani, my friend? Mata mwacha turiso ni pamoja. For example, umepika chakula. Ukeka kwa fridge, for example, kuku. Sindio? Ama nyama. Ama ukali, sindio? Utaeka food kwa fridge, ulale nayo. Chakula ilale kwa fridge, upate usingizi. Nitalala ache. Nitalala ache, nikifikiria. Utalala. Siwezi lala na chakula, chakula haiwezi lala kwa fridge unless chakula aki. Chakula ilale ndani yangu aki, chakula haiwezi lala kwa fridge. Nipate nini? Nipate usingizi. Bado na insist juu wewe umekuwa rafiki yangu na naona unapenda kuchunga madam. Mimi nitakupea. Sikiliza madam, ni free. Sitaki fridge. Ni free. Sikiliza madam, fridge ni mambo ya watu wa Maringo na fiti ya wasungu. Sitaki hapa Kakamega. Na nimekuambia kuchakula ipakingi. Nitakuletea chakula, tunastoingi kwa tumbo na hautatufundisha. Toka hapa madam. Fridge. Sitaki fridge. Saki fridge, chakula tunaikanga kwa tumbo. Uko sure? Chakula tunaikanga kwa tumbo, acha kunisumbua. Nenda mahali unaenda. Ati chakula. Pole pole. Bado kuna kuwa na chakula mingi. Si chakula ukipika mingi, sunakula yote. Kwenda kabisa.